Dada Josephine, habari? Salama. Upo poa? Niko poa. Za wapi, umetokea wapi? Nitokea hapa Dar es Salaam. Dar es Salaam ndo nyumbani? Hapana, nyumbani ni Kahama. Kahama ndiko ulikozaliwa? Hapa Dar es Salaam nilikuwa nafanya tu kazi. Ulikuwa unafanya kazi gani? Ya ndani, lakini mshahara sema ndo ni chini sana, nikaamua nije hapo Wadada Center. Mshahara ni mdogo sana. Mshahara ni mdogo, afu kazi ni nyingi. Ni bora unaenda sehemu unafanya kazi nyingi afu mshahara unajua mshahara at least ni mkubwa. Ulikuwa unafanya kazi sehemu gani hapa Dar es Salaam? Nilikuwa nafanya kazi Bunju. Bunju. Mshahara wako ulikuwa shilingi ngapi dada Josephine? 60,000. Okay, umefanya kwa muda gani? Nilifanya kama miezi 8. Miezi 8. Huu ndo ulikuwa 8, unaishilizia huwa 8. Okay. Kwa hiyo nani akakuelezea labda ama umetujulia wapi sisi Wadada Center? Ni mimi tu, nilikuwa TikTok nilikuwa naona hizi clip. Nikasema ngoja niwatafute. Na kama miezi 2 hivi toka nimewafahamu, nikasema ngoja niwatafute. Okay. Ili nijue mwongozo ukoje. Ndio. Okay. Story yako kidogo ni interesting. Kwa hiyo baada ya kutujua TikTok, wewe ulikuwa unafanya kazi kwa mkataba huko kwa bosi wako? Hapana. Mara ya kwanza kabisa nimekuja Dar es Salaam ilikuwa ni mwezi wa 12. Lakini sio mara yangu ya kwanza, nikoga nakuja tu likizo. Alafu unaondoka. Kuna baba yangu mdogo yupo huko Kitunda, nikoga nakuja likizo naondoka. Sasa mwezi wa 12 ndio nilikuwa nimekuja, kuna mtu alikuwa amenitafutia kazi. Aliniambia ni kazi ya duka. Sasa nilipofika kumbe kazi ilikuwa sijui ni kuuza baa. Alafu mimi nilikuwa bado ni mdogo. Kwa hiyo nikaenda sehemu hiyo akaniambia huyu bado ni mdogo huyu, hamna. Hatuwezi kumruhusu kufanya hapo. Yeye aliniambia ni duka tu, lakini hakuniambia kama ni duka hilo. Okay. Kwa hiyo ndo kuna mama mwingine akaniambia kuna dada anatafuta na nili mtu wa kumsaidia. Ndio nilikuwa nimeenda hapo. Akawa ananilipa 60,000. Sasa baada ya kufuatilia ndio nikasema ngoja niende hapo. Ndio nikawa nimekuja kwa Wadada Center. Rasmi kwenye huko ulikokuwa unafanya kazi ulianza mwaka jana hiyo mwezi wa 12? Ilikuwa ni maana nilikuja mwaka jana mwezi wa 12 kwa tarehe 26 na Isa 27. Mwezi wa 12. Kwa kazi nimeanza hii mwezi wa kwanza hapo. Mwezi wa kwanza. Na alikuwa anakulipa tu vizuri, ukifika mwisho wa mwezi anakulipa 60,000 yako? Kunilipa alikuwa na shida, alikuwa ananilipa. Sema pesa hiyo ni ndogo, ukisema tu ununue mahitaji haitoshi. Haitoshi, inakuwa ndogo sana. Kwani ndogo, ukisema ununue nini hata ibalance. Kwa hiyo kabla ya kazi hiyo ya mwanzo ambayo ulikuwa unaifanya, kabla huko before, yani ulikuwa hujatujua sisi Wadada Center? Yaani mimi nilikuwa siwajui, nimejua miezi 2 kabla. Yani nilikuwa siwafahamu kabisa. Okay. Sana ulivyomwambia labda ulivyokuwa unakuja huko ulimwaga bosi wako kwamba ninaenda kufanya kazi sehemu nyingine? Manake nilipofika pale nilimwambia mimi muda wote niweza nikaondoka kwa sababu mimi hapa natafuta hela shule. Kwa hiyo muda wote niweza nikaondoka, yani sikai sana. Yeye mwenyewe akaniambia sawa, hamna shida. Kwa hata alivyonipa hela nikamwambia mimi naondoka, akasema hamna shida. Kwa tumeachana tu vizuri, hana shida yoyote. Hela alikuwa ananipatia vizuri. Sawa. Nimesikia pia kama ulikuwa unatafuta hela ya shule. Umeniambia kama umemaliza form 4? Nimaliza form 4 2022. 2022. Na ukafaulu vizuri? Nilipata division 3 ya 25. Okay, ongea. Nimepangiwa hapo Dodoma mipango. Sasa 2023 nilikuwa nafanya kazi Mwanza. Nilipata kazi Mwanza, nikawa nauza duka. Nimefanya mpaka mwezi wa 10 pale vyoo vimefunguliwa. Nikasema kama miezi 4 tu human resource HR, ada ikawa imeisha. Kwa hiyo nikawa nimeacha. Kwa nafanya tu kazi zingine. Ukashindwa kuendelea. Wazazi hawana uwezo wa kukusomesha? Mamangu mimi alifariki muda kidogo 2020. Mama. Nilikuwa baba? Baba naye pia. Baba naye hayupo. Kwa hiyo anayehusika na wewe ili kwamba uweze kusoma ni wewe peke yako? Mimi peke yangu. Unajua ndugu, kipindi wazazi wapo kila mtu anakuchangamkia. Lakini baada ya wazazi kuwa hawapo tena na wenyewe hawajihusishi kwa chochote kuhusiana na wewe. Kwa hiyo ndoto yako kubwa kwenye kazi hizi ni kutafuta ada, dada Josephine? Ndio. Okay. Na una mpango kuja kusoma nini? HR naona kazi ya kupata HR itakuwa ni ngumu sana. Nilikuwa na mpango nisome tu IT. Usome IT? Nisome IT. Okay. Mba technology. Wenda hapo hata nikafungua hata stationery au na mambo mengine hivyo. Okay. Okay. Kwa hiyo ndoto yako kubwa kwa sasa hivi ni kutafuta ada, sio mtaji wala sio chochote, ni ada kwa ajili. Ningekuwa najua toka zamani nilikuwa nishakuja. Sema nilikuwa siwafahamu. Nimewajua tu miezi 2 kabla.
Na kwa sasa kwa hiyo umejipa muda gani, labda utafanya kazi kwa mkataba wa miaka mingapi? Kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo wewe una mpango wa kufanya angalau miaka mingapi ili kwa malengo yako wewe umetimiza ada kwa ajili ya kwenda kusoma? Nikipata tu milioni 4 mimi naona inanitosha. Milioni 4 itakutosha. Na kwa hiyo utafanya kazi mpaka kukamilisha milioni 4 then utaenda kusoma. Okay, hongera kwa kuwa na mawazo hayo na mipango hiyo ya maisha yako. Asante. Hauna labda ndugu sasa wadogo ambao wanakutegemea? Sisi tumezaliwa wawili tu, mimi na kakangu. Sema yeye alikubatika kusoma, alishatu form 2 kawa ameacha kwa sababu usimamizi hamna, hata ulikuwa usimamizi hatuna usimamizi wote. Na kaka yako sasa hivi yupo wapi? Yeye yupo nyumbani kama huko mama ndo alipojenga. Ndo anaishi kwenye nyumba yenu. Yeye anaendeshaje maisha labda? Yeye anasijili sema nini? Yaani amefungua anauza chips. Lakini hawezi kukulipia ada. Hawezi. Angalau anaweza tu kujimudu yeye mwenyewe na maisha yake. Lakini pia na wewe umetamani kuwa wale wanawake ambao wanajitegemea kiuchumi, ndio maana umewaza kuja kutafuta kazi, si ndio? Ndio. Karibu Wadada Center. Hapa ni sehemu ambayo mishahara yetu kama mnavyojua, mnatuangalia huko, madam kila siku ana promote, anawaelezea wadada, anawahamasisha wadada kuweza kujitegemea kiuchumi. Mishahara yetu kwa sasa hivi wa chini kabisa ni 1,500. Unafahamu? Nafahamu. Kwa hiyo karibu sana, naamini hapa ni sehemu sahihi ya wewe kuweza kufikia ndoto zako. Asante. Karibu sana dada Josephine. Asante. Pole pia kwa changamoto, ukashindwa kusoma, lakini naamini kwamba hiyo changamoto wewe hujaichukulia kama changamoto. You take it as a opportunity na umekuja hapa, naamini kwamba ni njia moja hapo utajifunza, unakuwa exposed kwenye mazingira mapya ya kujitegemea. Hata utakapomaliza chuo ni rahisi kujua kwamba utaanzia wapi. Ndio. Si ndio? Ndio. Nimekusikia hapo umesema issue za stationery. Kwa hiyo unaweza ukashangaa umepata ada ukaenda kusoma. Then ukimaliza kusoma unarudi unatafuta sasa mtaji wa kwenda kufungua nini? Stationery yako, si ndio? Ndio. Karibu sana. Asante. Okay.